Na sisi tumekubali uhusishe kila mtu katika serikali ya taifa ili tuweze kusongesha kaunti hii yetu na ukanda wa pwani mbele kabisa. Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya umoja wa Kenya, tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie tunyoane vizuri hapa. Kwa sababu Your Excellency, watu wa Mombasa wameumia sana. Serikali ya county kwa miaka miwili hata choo haijajenga. Nilimwambia rais, sisi alituamru tufanye kazi kwa pamoja. Tushirikiane, tushikane ili tuwe na siasa moja na maendeleo moja ndani ya Mombasa na ndani ya pwani. Na mimi nawaomba tuache huu uhasama. Tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja ili tuhakikishe tumesimama kama watu wa moja. Na hivi tulipoambiwa na rais tufuate huo mkondo, na waona hapa viongozi wa UDA, mkondo ni huo. The president is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Mba sisi hapa pwani tunakuunga mkono kwa kuunganisha Kenya. Tunaunga mkono umoja wa Kenya na tutaendeleza umoja wa pwani. Na waomba tuungane, na waomba tushirikiane, na waomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Na waomba viongozi kwa unyenyekevu sote tuweze kufanya siasa kwa amani na tuweke wananchi kwa pamoja na tulenge yale mambo ambayo yatawafaidi hawa wananchi wetu. Watawapatia nafasi ya ajira, watawapatia nafasi ya biashara, ndio tuweze kuungana tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.